Oh, glory to God. Na wasalimu wapendwa wa Bwana. Yes, naependwa. Unayewaswa mema mazuri na kisha kununuliwa, si kwa damu yako, wala si kwa fedha zako, wala si kwa damu ya buzi wala ya ng'ombe, bali ni kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, mwana wa Mungu, aliyekubali tuitwe wandugu, aliyekubali tuitwe wana katika ufalme wa Mungu. Basi asubuhi ya leo ni furaha yangu kwa mkoa katika Bwana nikwambie kwamba unapendwa. Tabua upendo tu wa Mungu. Ukiona upendo wa Mungu, haya mengine mapendo zitafuatana. Ukikosa ya Mungu, hata hii ingine ya kufuatana haitakuwa katika njia zile zinayofaa. Basi sikiliza hapa neno jinsi linavyosema katika Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wake pale wa 21. Anasema hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Hilo ndilo neno la asubuhi linayetukumbusha hatuwezi kuweka Mungu, atiwe umweke Mungu na shetani na wewe atumkule meza moja. Haiwezekani. Kwingine Biblia inasema katika hili neno tu, uwe moto ama uwe baridi. Kwa hivyo ni kusema hapa katikati haumufai Mungu. Kitaka kuingia kwa Mungu, ingia katika roho moja, kwa sababu uwezi kumweka Mungu katika meza moja na shetani. Ati Mungu akae hapa na wewe hapa na shetani hapa, watumie wote wawili. Haiwezekani. Lazima utumie Mungu, lazima utumikie Mungu ama utumikie shetani. Sikiliza, shetani ni sehemu ilikuwa ya malaika mwasi wa Mungu. Mungu aliyemfukuza tayari ameshakwisha kuhukumiwa na malaika wake na wamwamini yao na wanayezidi kumwamini tayari wameshahukumiwa. Lakini wewe mwanadamu una nafasi ya kutubu. Biblia inasema vizuri, njooni nyote mlewao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, nitawapa nira yangu ile nyepesi. Simpatie Bwana mizigo bwana. Kwa nini umbebe? Kwa nini usubuke? Serenda kwa Bwana, mpe mizigo mizito. Kama uamini akakupe nira yake nyepesi, uone furaha ya wokovu na uwe na amani katika Bwana. Basi uko hapo na niambia, mchungaji, nimesadiki neno la Mungu na nimeamua kukaa katika meza ya Mungu. Nimeamua kushiriki meza ya mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Nimekataa shetani na shughuli zake. Mungu nisaidie. Sema hivi nyuma yangu, Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa. Nimekusadiki katika Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wake wa 21. Nimekuamini, nimeleta mizigo yangu mizito na kutubu dhambi zangu na makosa na kuokoka. Amen. Amen. Umekiri mambo hayo. Now you are born again. Baba yangu, watu wako hawa watakaisikia injili hii na fundisho hii, naomba ukaifuatilie neno lako. Neno lako liliumba mbingu na nchi. Lina uwezo wa kuokoa, lina uwezo wa kuponya, lina uwezo wa kutakasa. Na iwachilia neno hili nikisanda
Tiki nguvu na uwezo wa ukombozi ukakalie kila moja wetu. In Jesus name, amen and amen.